Naitwa Daniel Ingati kutoka Viga County. Kuja kutafuta babangu. Alipotelea huku, niliambiwa ako huku, nimekuja mara mingi nikimtafuta, sikufanikiwa. So nilipata simu nikaambiwa DNA yangu imematch na mwili wake mmoja hapa. So ndio nimekuja, tukaambiwa tungoje. Mwili tumeonyeshwa lakini tumeambiwa tuweze onyeshwa picha yake. Si hiyo ndio wasiwasi tuko nayo, hatujui kama mwili ni wetu ama tunabeba mwili ya mtu mwingine. Juu DNA ni mingi zilifanywa. Kuna venye tutapewa mwili, tuambiwe mwili ni yetu, na kuna ile document yote inasema ndo huyu na imetoka hii na result ndo hivi. Si hiyo ndio changamoto tuko na hapa, ndio maswali tumejaza hapa, tunashindwa hata saidika haje. Na labda baba yako alikuwa anaitwa nani? Bango alikuwa anaitwa Rafael Temba. Ndio huyo ndugu wa huyu. Yeah. Mtoto wangapi kwake? Mimi ndio first born wake. Kwa sasa hivi. Yeah. Na labda wewe unaufahamu mlianza kumkosa nyumbani lini? Mimi nilijua nilitoka nyumbani kitambo na kana Nairobi. Lakini nilisikia alitoka 2021. Tarehe 7 mwezi wa pili. Alitoka. Labda wewe na babako mara mwisho kukutana ilikuwa mwaka gani? Ana kwa ana. Aha, 2019 huko. Ni mara mwisho tulikutana naye nyumbani, mimi nikatoka. Na pengine kuna vile ulikuwa unapokea ripoti kwamba tabia zake ama mambo ambayo anafanya yamebadilika kabla ya kutoka nyumbani. Okay, hata kabla kuko tulikuwa close sana na yeye. Communication tulikuwa tunaongea kwa simu, ananiambia venye kuko. Hata mwisho akaniambia kuna safari anaenda, hatutakuwa pamoja. Labda ulipomuuliza alikwambia ni safari gani ama ni safari ya wapi? Anaambia anaenda huduma. Na ni ile tu alinidanganya, anambia anaenda Kitale. Venye nilifuatilia nikapata hayuko huko. Juu zile statement anakupea na habari ya huko hailingani kabisa. Yeah. Alikuwa anazungumza mambo kama gani? Ile tu kawaida ukimuuliza swali atakwambia tu ako sawa. Nikamuuliza sasa penye unakaa, uko na kazi? Hapana, mimi nakaa kwa wenyewe, hivyo sijapata mahali pa kukaa. Umesema kwamba mnaonyeshwa mwili lakini hamjaonyeshwa sura. Mnaonyeshwa kwamba at, umesema mnaonyeshwa mwili. Mwili hata si mwili kuonyeshwa kwa kwa picha hivi. Yeah. Labda sasa hivi mkiambiwa mtakapojua mwili kwa bado mtakuwa na wasiwasi kwamba labda mwili si wetu. Bado kuna doubt. Juu mara mwisho kuongea na yeye na wenye hii kesi ilianza, hizi maneno za watu sijui wameanza kufukuliwa, kama alikuwa tayari ashakufa, mwili hizi kuwa kwa hali mbaya. Sasa hizo wakianza kusema ilikuwa hali mbaya, bado kuna swali hapo. Na labda kuonyesha document inaonyesha kwamba DNA yako na yeye fanana, mtakubaliana nayo? Okay, document inaweza toka, lakini si mimi kama mtoto wake, ni mimi nilifanya DNA. Ile kumatch ikufai kuwe mbali sana. Sasa si mimi ni kijana yake. So hizo results zinaweza bado kuambia huyu ni yeye ama si yeye. Na kabla ya kuja upande huu, akiwa nyumbani alikuwa anajishughulisha na shughuli gani? Kwa mwanabiashara tu. Kwa duka yake. Angalia wangapi? 5.